hata kwenda choo. Ilikuwa nachukua gazeti naenda kwa haja, alafu naenda kuitupa kwa mbolea. Bila niletea kanidanganya ni kazini yake, mimi nikakubali tu. Ikifika usiku huyo kijana alikuja, na vile alikuja anapata huyo msichana ako kwa nyumba. Yini wanahavu. Yini mapenzi wakiwa wawili nikiwa hapo. Ukiwa hapo. Then ikapatikana kwamba hii kichwa hii side bado kwa side alikuwa amegongwa sana pia, na hii side nyingine pia left. Sikuwa nafikiria ati kuna siku atakuja kuniulia mtoto, lakini hapo nyuma alikuwa ananithreat. Aje. Ataniua. Tuko family, how are you doing? My name is Kingori Wangeshi. Welcome to this episode of My Story. In this story, we have Grace. When she met a man in a church group, she thought she had met the love of her life. But what she went through during the short duration that her marriage lasted has kept her shedding tears to date. Let's listen to the story of Grace. But before we do that, if you would like to improve your digital skills, this is what you do. How do you get a start in digital marketing? You can start with this Tuko copywriting course. You learn creative writing techniques, social media copywriting, SEO, how to use AI tools effectively, attracting new clients, and more. Enroll now. Okay, mimi naitwa Grace, mzaliwa huko na huko ni nyumbani. Grace ni mama ako soko ama namna gani? Grace ni mama wa watoto wawili, lakini bado sijaoleka. Okay. Haya, sasa Grace anafanya kazi gani? Kwa sasa hii sifanyi kazi, niko huko tu nyumbani. Na unaweza fanya nini? Kwa sababu hata kama huna kazi kuna zile skills mtu hukuwa nazo. Zako ni gani? Mimi natamani kufanya kazi ya biashara. Ndio natamani zaidi. Alright, leo tuko hapa kwa sababu ya masaibu ambayo umepitia katika maisha yako. Lakini kabla tufike hapo, unaweza tueleza kidogo kuhusiana na historia yako kidogo? 2020 nilipata ujauzito. Nikajifungua mwezi wa 7, date 30. Nikapata kijana anayeitwa Jaden. Nikakuja nikazalia huko kwa mamangu. Alipofikisha miezi 4, nikatoka hapa nikaenda Kasarani. Nienda Kasarani tukapata na kijana mmoja. Tukaamua kuoana. Tulipoamua kuoana tukakaa hapo mwezi wa 5. Kijana kaanza kubadilika. Lakini mimi nikavumilia. Juu nilikuwa na haja na ndoa. Kabla tuendelee, mlipatanaje na yeye? Mlipatana wapi? Tulipata tu kwa social media. Kwa group nyingine ilikuwa inaitwa WhatsApp. Chuka Foundation of Akulino. Hapo ndio alinipata, tukaanza kuongea na yeye. Group ya kikanisa ama? Ya kikanisa. Hiyo group mlikuwa mmeiform ya kufanya kazi gani, ama ilikuwa na matumaini gani ama malengo gani? Hiyo group ilikuwa imeformiwa, ilikuwa ya waimbaji. Na tena huko pia kulikuwa na watu wanatupitia. Okay. Sasa mmekutana, mkaanza kuongea, alafu tuliongea, tukaelewana, nikamwambia niko na watoto wawili. Akaniambia ni sawa, tunaweza jenga nyumba. Ndoa nikaenda hiyo mwezi wa 4 sasa. Tukakaa mwezi wa 5 vizuri. Mlifanya harusi ya kanisa ya traditional ama namna gani? Mimi tu nilienda tu kwenda, sikufanya harusi. Muli move in. Tulikaa mwezi wa 6 hapo. Huyo kijana kaanza kunigeuka, kaanza kunitesa. Nikavumilia mateso yenye alikuwa Andy. Alikuwa ananiletea mwanamke hapo kwa mlango. Tunaanza tunafuluma na huyo mwanamke, naondoka usiku then narudi kwa nyumba. Tukiondoka unaenda wapi? Nilikuwa tunaenda pale panaitwa Equity Kasarani. Nilikuwa tunatembea hivyo narudi. In fact huyo kijana yani alinipitisha hata kwenda choo. Ilikuwa nachukua gazeti naenda kwa haja.
alafu naenda kuitupa kwa mbolea. Kwa nini? Choo zenyewe kwenye tulikuwa tunakaa ni place inaitwa Season. So choo zenyewe zilikuwa za Kaju. Hakuwa ananilipia. Sasa ilikuwa inabidi ninunue gazeti, naenda haja kubwa, naenda kutupa kwa mbolea. After that nikavumilia, tukahama. Tukahama tukaenda place huko tu Kasarani, place inaitwa Maternity. Vile tu tulikaa huko mwezi wa 7 hapo. Tukakaa na yeye mwezi wa 7, mwezi wa 8 hivi mwanamke akaniletea mwanamke mwingine sasa. Bila niletea akanidanganya ni kazini yake, mimi nikakubali tu. Tukakaa na yeye huko kwa nyumba. Ikifika usiku huyo kijana alikuja, na vile alikuja anapata huyo msichana ako kwa nyumba. Yeye wanahavu. Yeye mapenzi wakiwa wawili nikiwa hapo. Ukiwa hapo? Mimi naondoka. Na ni kazini yake? Alikuwa ameniambia ni kazini yake. Juu mimi siko na uwezo, mimi siko na shughulika. Mimi natoka tu hapo nje. Watu wa kijinja hapo Maternity wakaleta shida juu ya huyo mwanamke. Juu alikuwa anachapa juu yake. Wakafukuza huyo msichana akaenda. Vile alienda huyo mwanaume naye akachukua vilango zake akahamia Santon. Sasa akakuacha kwa nyumba? Akaniacha kwa nyumba. Nikakaa na Jiden, juu kalikuwa ako katoka kalikuwa kanaitwa Jiden. Nikakaa na Jiden mwezi wa 9, sasa tukarudiana tena. Akaniambia atabadilika. Akaniambia nihamie niende kwake Santon sasa. Vile nilienda Santon tukakaa mwezi wa 9 na wa 10. Mwezi wa 10 tukaanza kugombana na yeye tena. Mimi nilikuwa naamka asubuhi naenda kufanya kazi ya vibarua kufua nguo. Siku moja nikamtafutia motorbike. Nikamwambia wewe chukua motorbike enda kwa barabara utafuta chakula. Akapewa motorbike. Vile alienda aligonga ngali. Konga ngali yenyewe ikafungiwa hapo Kasarani. Na yeye akarudi. Saa motorbike ikaachwa huko akakuja. Vile alikuja tukafuatilia motorbike ikatolewa na ikarudishwa kwa mwenyewe. Nikamtafutia hapo nyumba yangu kulikuwa na baba anaitwa Baba Shiku. Nikaambia Baba Shiku juu alikuwa anaenda kazi ya mjengo. Naweza taka huyu mwanamume wangu mtafutie kazi ya mjengo. Huyu mwanamume akaniambia yezifanya kazi ya mjengo. Na mimi nikamwambia kama utafanya kazi mimi sitasimamia mahitaji ya nyumba juu huko. Hapo tukaanza kufurugana. Ladonda akikuja na niitisha pesa namwambia we itisha huyu mwanamume juu yeye anapaswa kulipa. Tukakaa mwezi wa 11. Mwezi wa 10 sasa. Hiyo mwezi akaenda kwao. Kwa ni Katundu. Vile alikuja akanipata nimepika baadhi ya mchele. Hiyo asubuhi tukafurugana tena. Kiini haswa cha kuvurugana kwenu kilikuwa nini? Hakuwa anataka kusimamia mahitaji ya nyumba. Alikuwa tu anataka mimi nisimamie kila kitu. Okay. Alikuja akanipata nimepika mchele ya baadhi. Hiyo asubuhi kuamkia tukafurugana tena. Nikamwambia wewe enda kazi. Akaniambia aende. Tulikuwa tunafurugana hapo, kuna mama alikuja. Akaniita akaniambia mama Jide nimekuja kidogo. Mimi nikatoka kwa nyumba. Vile nilitoka akaniambia pale kuna kazi unaweza ifanya. Nikaambia huyu mwanaume hebu niangalilie Jide na kuja. Nikaenda nikapata ni manguo nataka kufua. Tukalipishana nikazishuku. Alafu nikarudi kwa nyumba. Nikaambia mwanaume hebu niangalilie Jide niende nikafue haraka alafu nikuje. Huyo mwanaume akaniambia wewe ukienda walakishe tunaenda Kasarani. Mimi kwenda nikaanza kufua nguo zangu. Huyo mwanaume akakuja kwenye tu nilikuwa naenda kufulia nguo. Akaniuliza mama Jide ako wapi Mama Shiku? Nikamwambia ako kwa nyumba. Nikamuuliza nini mbaya? Jide nako sawa? Akaniambia Jide nako sawa.
Mimi sikudhania. Sasa mimi mafikira yangu ilikuwa tulikuwa tunagombana na yeye hiyo asubuhi, anataka kuelezea huyu mama mwenye anipea kazi tusuvie maneno. Mimi kukaa akaita huyo mama, wakatoka na yeye. Kutoka na yeye wakaenda kwa nyumba. Hiyo ni story sasa ya kuambiwa sasa. Hapo sikuwa. Vile walienda kwa nyumba, wakachukua mtoto, wakampeleka hosi. Mimi hapo kulikuwa na best yangu nilikuwa naitwa Baba Faith. Akakuja kanokit, nikamfungulia. Akaniambia, mama Jaden, fuata Jaden, amegojeka. Mimi kwenda nikapata tayari washapanda motorbike, washaenda. Nikakimbia, sikujua kwenye walienda hosi. Huyu baba mshiku mwenye nilikuwa namwambililia kazi ampe huyu kijana. Nikaenda kwake nikamwambia, hebu pigia huyu mwanaume muulize kwenye yako juu nimesikia mtoto ni mgonjwa. Alipompigia akaniambia please wako. Mimi nikamwitisha 50 bob ya motorbike. Nikaenda hadi hosi sasa. Kwenda hosi, huyu kijana alikuwa amepelekwa na wamama wengine hapo. Nikauliza huyu best yangu sasa, huyu mwenye alikuwa ameniita. Na wewe hakukwambia? Hawakuwa ananiambia kitu. Nikamuuliza huyu sasa best yangu anaitwa Wale, akaniuliza Grace, wewe usijali, si uko na mtoto mwingine? Nikamwambia kwani nini mbaya? Si nimeambiwa Jaden ni mgonjwa na nilimwacha asubuhi akiwa sawa. Kwani nini mbaya? Akaniambia usijali. Nikaenda kwa huyu kijana. Nikamwambia Jaden ako wapi? Huyu kijana ananiambia bado Jaden anatengenezwa na angalilo na daktari. Kukaa kidogo niliona bradhangu amekuja dhu na sistangu na watu wengine alikuja na wao. In fact mimi nilijua mtoto amekufa 5. Hiyo masaa yote sikuwa nimeambiwa. Kuanzia asubuhi? Kuanzia asubuhi. Nilikuwa naambiwa mtoto ako sawa. Sasa vile dhu alikuja, sijui vile walinitransfer mwili, mimi sikujua. Dhu akapeana gari, nikaenda kwa nyumba, nikachukua vitu zangu, nikaenda na yeye. Ukaenda sasa na brother yako? So ulitoka hapo kwa hiyo nyumba? Nilitoka hiyo siku kwa hiyo nyumba. Na sasa tumezungumzia ubaya wake, kabla tuendelee. Kuna mazuri alikuwa anakufanyia? Mazuri yenyewe. Hiyo mwezi wa kwanza, hiyo mwezi wa 4 alikuwa mzuri sana. Vile ilifikia mwezi wa 5 alibadilika. Sikuiona uzuri yake tena. Baada ya hapo nikaachia bradhangu ashughulike juu mimi siko na uwezo tena, nilikuwa nimefinyiliwa. Bradhangu tuendelee, sorry. So wakati walipokueleza kwamba mtoto ameaga, ni nini kilikujia kwa akili? Ulichukulia namna gani? Nilichukulia roho yangu. Hapo nilipatwa na pressure. Juu pressure ilinianza hapo. Juu sikuamini. Hadi waleo wasiamini. Juu huyo mtoto nilimwacha hiyo time ile akuja afe. Huyo mtoto nilikuwa nimempea chakula vizuri na hakuwa mgonjwa pale. So nini kiliendelea baada ya hapo? Baada ya hapo mimi niliachia bradhangu ashughulike. Juu hapo nilianza kukonjeka. Nikaanza kupandwa na pressure. Nikienda pahali najipata tu nimeanguka tu hivyo. Pole sana. After that tukakuja, bradhangu akashughulika na mambo ya Jaden mpaka akaona kenye kilimuua. After that mtoto tukamzika. Na tulipomzika pressure hazikuniisha. Ni nini kilisababisha kifo cha mtoto? Ni nini kilipatikana? Mulifanya postmortem? Tulimfanya, tukapata ni kuulewa, ameulewa. Na sasa ni aliyekuwa bwanako ndiye alifanya hiyo kazi? Hebu tueleze alifanya nini? Kwa picha yenyewe alishikanga miguu akamuongesha tu kwa ukuta.
na alikuwa na kichwa yenyewe ilikuwa ina bleedia huko ndani. Ndio ilionyeshana, na bavu zenyewe zilikuwa zimelegea kidogo. Na ni mtoto wake? Huyu hakuwa mtoto wake. Nikitoka huku nilikuwa na watoto wawili. Sasa huyu mkubwa na hako sasa. So unafikiria ni nini kilifanya atende hicho kitendo? Mimi hata siwezi kuambia juu sikuwa nafikiria ati kuna siku atakuja kununulia mtoto, lakini hapo nyuma alikuwa na threat. Aje Ataniua. Mala kuna siku alinikuja usiku akanishikia hapa, akanigongesha kwa ukuta, nywele yangu akachukua juu hivi. Nikamwambia kuna nataka kuniua, akaniachilia. Vile aliniachilia mimi nikaenda Santon Police Station. Nikamstaki, akafukiwa hapo masaa 3. Baadaye askari akapigia babangu simu. Akamwambia fanya hivi, tumia msichana wako pesa akuje. Hiyo time babangu hakuwa na pesa, hatakuwa na uwezo vile. Mimi nikarudi kwa nyumba. Vile nilirudi kwa nyumba akaanza kunitupia manguo nje. Sikuwa na pesa za kukuja huku nyumbani. Ikabidi nilale vacant room. Uko Santon? Kwa hiyo block tu nikaenda nikalala huko vacant room siku 3 hivi. Siku 3 ulilala kwa vacant room? Sasa hiyo ni usiku. Mchana ulikuwa unafanya nini ama ulikuwa na operate aje? Ikifika mchana mimi watu wenye walikuwa wananipea vibarua za kufua nguo bado walikuwa wananiitia. Mimi naenda nafua, narudi tu kwa nyumba hiyo vacant. Manguo, lakini manguo nilikuwa nasaidiwa na jirani. After that nikarudi kwa nyumba. Nikiwa na huyo mtoto tu ili before kuja auliwe. Akanifukuza tena usiku sasa. Nikaenda nikalala kwa kibanda na uko Red Soil. Usiku juu alinifukuzanga kitu saa 3 hapo. Nikaenda nikalala uko vacant. Na saa hizo unaacha watoto ama unaenda na wao? Mtoto huyu mkubwa Natasha nilikuwa nimemwacha huku na mamangu. Sasa nilikuwa na hako kadogo. Nikalala huko Red Soil, ndio nikaenda sasa kwa Santon Police Station. Nikamstaki, akafungiwa bila hours. Sasa unapotoka usiku, ulikuwa unabeba mtoto ama unamwacha kwa nyumba? Nilikuwa nabeba mtoto, naenda na mtoto, nalala na yeye. Na mbona ulikuwa unavumilia haya mateso yote? Nilikuwa navumilia juu nilikuwa nataka doa sana. So nilikuwa navumilia nikidhania siku moja itakuja kuwaka. So wakati mlipata kwamba ripoti inasema mtoto aliuawa, mlichukua hatua? Tulichukua hatua. Bradhangu akaanza kushughulika juu mimi singekuwa na uwezo. Ni hatua gani hiyo mlichukua? Hatua yenye ilichukuliwa, kijana aliripotiwa. Na bila aliripotiwa akapelekwa hadi mahakamani. Kwenda mahakamani, bradhangu ndio sasa alichukua hiyo jukumu ya kwenda mahakamani. Ananipeleka, nasimama kwa koti, tunasemezana na wao. Na hiyo ndoa yako ilikuwa ya muda upi? Ilikuwa ya miezi 6. Miezi 6? Miezi 6 peke yake? Na ukapoteza mtoto? Pole sana Grace. Sasa umekuwa ukiishi namna gani? Maisha iko aje? Kutoka hapo nikaanza kujeka hii pressure. Naanguka. Yaani nikiwa hapa nyumbani, juu nilikaa hapa kidogo. Yaani nikiona tu kambule, mi pressure zinanipanda, naanza kuanguka. Hapo pressure vile juu sikuwa nataka hiyo pressure inipande sana. Nikaamua nipate mtoto mwingine ili aliplace huyo. Vile nilipata, nikapata kasichana, ndio kanaitwa Abigail. Aka kadogo. Na after that maisha bado ijarudi normal, juu hiyo kitu bado uniuma.
na aswa sitaki kwenda kwa ile ini, hata kama nitaenda kwa shamba sifikangi penye mtoto wangu alizikwa juu kitu inaniumanga. Pole sana Grace. Kuna regret ama una regret kuingia kwa hiyo ndoa? Juu kama ningekuwa najua nitakuja kupoteza mtoto singeingia kwa hiyo ndoa. Ndio ukubali kuingia kwa ndoa, alikupatia picha aina gani ya mwanaume ama ya bwana? Ile niingia kwa ndoa nilikuwa nimemwambia nikiingia kwa ndoa, aliniambia nitaenda tufanye kazi tukiwa wawili ili tujenge boma. Mimi nikamwambia ni sawa, bora tu tusikae chini, tujenge boma yetu tukiwa sisi wawili, tutafute vitu tukiwa wawili. Na ulijua kuhusu historia yake, maybe alikuwa ameoa hapo mbeleni ama kitu kama hiyo, ama namna gani? Historia yake sikuwa naijua vizuri, lakini hakuwa ameoa. Mimi nilikuwa first wife. Mlikuwa mmedate for how long before muingie kwa sasa mkubaliane wacha tuingie kwa ndoa? Miezi 4. Mkadate miezi 4. Ndoa ika last 6 months. So within 1 year kila kitu ilikuwa imefanyika. Na mlikuwa na marafiki ambao mlikuwa mnaweza kuzungumza na wao mambo ambayo mnapitia? Kulikuwa na rafiki yake juu huko sikuwa najua watu. Sasa nikienda kuongea na yeye, ataniambia nivumilie, amuongeleshe, abadilike, then arudie ile tu makosa. Na sasa wakati alipokuwa anakuletea wasichana, what were you feeling? Ulikuwa na feel namna gani na ulikuwa unamuongelesha kuhusu hilo jambo? Nilikuwa na feel vibaya juu hata kunitesa alikuwa ananitesa juu ya wasichana. Tukikaa 1 wiki bila kula na bado nilikuwa nanyonyesha. Ile chakula yangu ilikuwa ni maziwa na keki. Mtu mwenye alikuwa ananisaidia na ni mwenye alikuwa ananimake nivumilie kwa ndoa ni penye nilienda kuanjiliwa. Huyo mwenye alinianjilia alikuwa ananipea 200. Lakini nikitoka hapo nikiwa na 200 alikuwa ananisaidia kuangalia mtoto. Mara nibaia unga ya uji, mandizi na viazi. Naenda nazo nyumbani. Sasa akileta wasichana, yes nilikuwa naumwa, lakini nilikuwa najipea tu nguvu. Navumilia tu. Nikimuongelesha nasema atabadilisha, lakini hakuwa toka amebadilisha. Na wakati huu ambapo mko kwa hizo shida na hadi kuleta wasichana, alikuwa wewe mwenyewe anakuongelesha aje na kutreat aje? Mlikuwa na migogoro, yani mlikuwa mna suluhisha namna gani? Yes, hata kama tulikuwa tunaongea, mimi siku na muongelesha vile. Juu unaona kama ananinyima chakula, mimi nilikosa maneno ya kumwambia. Akileta wasichana juu ni kama alikuwa amezoea, akiniletea huyu anakuja anasimama kwangu kwa mlango. Sasa hata mimi nakosa maswali ya kumuuliza, mimi tunatulia, tunaangalia mtoto. Na unasema mlikuwa mmekutana kwa grupu ya kanisa? Na huko unaona mambo ya kikanisa ikiwa ndani yake ama namna gani? Ni vile nilienda, alikuwa mkulino. Na walikuwa kama wewe? Alikuwa kama mimi. Lakini hakuwa anaenda kanisa. Tu ni group tu aliingia. Mimi nilikuwa nadhania anaenda church, lakini hakuwa. Alikuwa mkosa dini. Lakini kilemba alikuwa nayo. Au kuiona ikiwa kama red flag? Hapo tu nilikuwa nadhania tu ni kama mimi tu. Wewe ulikuwa unaenda kanisa? Mimi nilikuwa naenda kanisa. Okay. So hakuna watu wa kanisa, hakuna kanisa ulikuwa unaona akienda, au hakukuambia alikuwa anafaa, alikuwa member wa kanisa gani? Tu ilikuwa kileba tu ya kujifunga. Alikuwa amejifunga ama alienda akafungwa then akatoka kwa kanisa? Mimi aliniambia hiyo ni yake ya kujifunga.
ya kujifunga, lakini most of days alikuwa naenda makesha, lakini si church. Kama tuseme kuna ungano anaenda, lakini hana church yenye anaweza jiitanisha nayo. Na kuna vitu alikuwa na kunywa ama alikuwa tu sawa? Hakuwa sikuwa imuona akitumia kitu yoyote. Shida tu ilikuwa ni kuleta wasichana kwa nyumba. Yaani wewe wakiletwa unatoka unawaacha? Wakiletwa na assume juu unaona, kwanza hiyo mwezi wa 5 aliniletea mwanamke na tukaniletana juu na huyo mwanamke. Juu huyo mwanamke alikuwa anataka kuingia kwa nyumba. Kamwambia ukuwezi ingia. Vile tu tulibishana na yeye tu, nilichukua tu mtoto nikawaacha. Nikachukua nikaenda hadi Equity. Nikasimama huko, nikaita best yake. Vile niita best yake aliitwa, akaongeleshwa, nikarudi kwa nyumba juu yote kulikuwa kunanyesha. Na wakati unapitia haya yote, familia yako inajua kwamba haya ndiyo mambo ambayo ulikuwa unapitia? Siku nataka kustress wazazi. Juu nikiambia wazazi wako na shida zao, wataanza kupatwa na mawazo. Siku nataka kuwa stress. Sasa finally walikuja kujua vile mtoto tu alipasa. Ndio walianza kujua nini nilikuwa napitia. Na kwenu mmezaliwa mkiwa wangapi? Tumezaliwa tukiwa 7. Mimi ndiye last born. Sasa walipojua mateso ambayo umekuwa ukipitia kwa ndoa, walikuchukulia namna gani? Walinichukulia, waliniketisha, wakanipea mambo ingine mpya ya kuendelea tu na life. Nikawasikiza. Kuna mtu hapa anatazama, amesikia story yako, pengine ako karibu kuingia kwa ndoa, jinsi wewe ulivyoingia. Mekutana na mtu, after 4 months wameamua sasa watakuwa bibi na bwana. Unaweza muongelesha, umwambie nini? Mimi naweza mwambia hivi, asiharakishe kuingia kwa ndoa kama hajasoma mtu. Kitu ya kwanza asome mtu na ajue kwao na ajue kenye huyo mtu anafanyanga, ili wakae chini waongee ili waingie kwa ndoa. Juu kukimbilia kwa ndoa sai yani imebadilisha maisha yangu. Juu kama nilikuwa nimesoma huyo mwanamume vizuri, mtoto wangu angekufa. Wazazi wake ama upande wao, familia yao ilikuwa inakujua, na hii familia yako ilikuwa inamjua? Familia yangu sikuwa nimemleta huko nyumbani, pia yeye hakuwa amenileta. Lakini vile mtoto alipasa, aniko yake ndiye alijitokeza, akakuja hadi Mauti Kenya Finini. Akakuja huko, ndio nilimjulia mara ya kwanza. Sikuwa mitu wazazi wake ama watu wao. So kwa hivi sasa unajua yuko wapi? Kwa sahi labda bradhangu anieleze. Juu mara ya mwisho nilimwachanga mahakamani, nilimuonanga mahakamani. Hiyo ingine labda bradhangu aeleze. Okay. Ulisema wewe kazi ambayo unaweza fanya ni ya biashara. Sasa uko na watoto wangapi? Niko na watoto 2 sahi. Yule first born wako Natasha ako 8 years. Ako grade 3. Na aka kengine anaitwa Abigail. Abigail ako na mwaka na miezi 6 sasa. Alright. Ungetaka watazamaji wasimame na wewe kwa njia gani? Mimi ningeweza taka tu wanisaidie, nipate kazi, niweze kulisha watoto wangu na kuwapeleka shule wasome vizuri bila matatizo. Alright. Uko na ndoto ya kuingia kwa ndoa tena? Kwa sahi siwezi kimbilia ndoa. Ungerudisha wakati nyuma, hiyo decision ungeimake namna gani? Hiyo kwa sahi ni
nilishe watoto wangu wakae vizuri. Hiyo ingine itajileta baadaye. Kwanza nikijipanga, nijue vile naitaka mimi mwenyewe, nipange level yangu mimi mwenyewe. Ili nikikuja kuingia in another marriage, nikuwe nimesoma kitu na pia nikuwe na kitu yangu mimi mwenyewe. Ungetaka mtu ambaye ako na uwezo ama amesomea kuongelesha watu akae na wewe mzungumze? Ndio naweza taka. Mtu wa counseling hivi? Ndio. Naweza taka. All right. I think unaweza peana nambari yako ya simu kama uko comfortable. Ndio mtu ambaye akitaka kusaidia kwa njia moja ama nyingine afanye hivyo. Namba yangu ni 07 14 743 148. Irudie. 0714 743 148. Iko registered na jina gani? Imeregistiwa na ID ya babangu. Babangu anaitwa Joseph Mushoki. Line yake, ID yangu ilikuwa imepotea. Ndio sasa nilinunua nyingine, lakini line imeregister na ya babangu. Okay. Joseph Mushoki. Yeah. Okay. Asante sana na pole kwa uliopitia Grace. Kuna mambo ambayo hatuwezi tukarivasi, but there is a future for you and for your 2 children and all the blessings that God will bring your way. Amen. Sindio? Na pia nauliza wale ambao wanaweza keti na Grace, counselors, psychiatrists, give back to the society, uweze kumsaidia ili aone tofauti ya maisha yake, ama aone akuwe na maono tofauti. She gets a different perspective of life so that she can live normally and happily as she would want to. So if you're there and you have those services, they are very much welcome. You can get through directly to her or through us. We'll connect you so that we can change her story. Grace. Yes. Itabadilika. Have faith. Na pia niko na nyimbo nimetoa, na hizo nyimbo nimeimba kupitia zile mateso nimepitia. Na sina pesa ya kurekod. Nimekatu hivyo. Sasa unaweza tuimbia hapa kama kwa saizi siezi. Kama ningekuwa na audio ningewaimbia nayo. Lakini umeandika kutokana na ile mateso umepitia. Yeah. Na wale ambao wako kwa ndoa na zinafanya kazi utawaambia nini? Zinawaka. Wale wako kwa ndoa yenye inafanya kazi, kile tu ningewaambia waombe tu Mungu, watie nguvu na wakae tu na amani na upendo. All right. Thank you very much, Grace. Karibu. Jina langu naitwa Peter Vuo. Dongo ni babangu. Mimi ni mzazi. Na Grace mwenye ameongea anaitwa Grace Wajiro, ni sistangu kitida mimba wetu ule mdogo ambaye amekuwa last born today tumekuwa tukiangalia. Yes. Ametueleza kuhusu maisha yake ambayo kwa wakati mmoja yalikuwa ya mateso sana ama amepitia magumu. Ulikuja kujua lini kwamba alikuwa anapitia mambo magumu? Grace, acha niseme mimi kama bradhake ambaye ndiye mkuu kumuliko na ambaye nimekuwa nikimwangalia sana kama kitida mimba wetu. Kuna mambo acha tuseme kidogo kuna ingine alikuwa ananieleza, lakini kuna yengine alikuwa anaficha kuniambia nisiweze kukasirika ama mchukulia vibaya. Kwa hivyo Grace masomo yake tumekuwa pamoja mpaka wakati aliacha masomo, simamisha kwanza, sababu alijipata akiwa mzito, amepata mimba. Na wakati amepata hiyo mimba, wakapata sasa kuna ile kuogopa kidogo, aliniogopa na akakuwa kuna mambo mengine anajiwekea kama mzazi. Kwa hivyo kuna mambo alikuwa anapitia
ambayo hangeweza kuniambia kama wakati alivyokuwa shuleni kama mwanafunzi sasa. Kwa hivyo mambo amekuwa akipitia, na ingine nimekuwa nikisikia na wazazi, na nasikia kwa wazazi kuna mambo anapitia hapa na pale, mambo kama hiyo. Yes. Wakati ulijua, ulisikia namna gani ambapo umekuwa ukisimama na yeye, lakini kuna mambo anapitia na hakuelezi? So wakati ulipoelezwa ama ukajua, ulifeel namna gani? Wacha niseme, maana nimesikia mengi. Lakini kuna mmoja nilisikia ambayo iliniguza moyo. Nakumbuka kuna wakati mmoja nilikuwa kazini, penye nafanya kazi. Gilisa akanipigia simu, lakini nilikuwa wakilio, sikuwa namsikia. Kama wakaniambia, kuna mambo alikuwa ananieleza lakini sikuwa nasika, manake kilio ilikuwa juu. Hivyo nikamwambia, kauliza kama kuna mtu ako karibu na yeye aweze kunieleza vizuri. Na diposa rafiki yake aliniambia kwamba walikuwa nakaa na yeye. Ndiye alinieleza, akaniambia kwamba kuna kitu imehappen, kwamba mtoto wake amegojeka ama ameanguka kutoka kwa kiti. Alikuwa amekalia kwa kiti, alikuwa ameachwa nyumbani, akaanguka kwa kiti na amepelekwa hospitali pale St. Francis Kasarani. Wakati nisikia hivyo, manake mimi niko na watoto, sikuchukulia hiyo kitu na ungumu, kwa sababu mtoto anaanguka kwa kiti, kwa kitanda, kwa dirisha, na unapata ile kuumia haijaingia sana. Kwa hivyo niliwaambia, nyinyi ndani hospitali, na venye mtaambiwa itasimama na nyinyi. Mkiambiwa kama ile kitu itahitaji kulipwa pale, nitaingilia, lakini mtoto atakuwa sawa. Na sasa wakaenda hospitali. Lakini kukaa kama dakika 10 hivi, yule mwanamke bado akanipigia simu, akaniambia nikimbie hospitali, manake mambo si mazuri. Na mtoto ameweza kupumzika. Hiyo kitu nilisikia ikiwa ngumu kwangu. Nikaenda pale, nikaomba ruhusa kazini, nikakimbia pale Kasarani, pale St. Francis Kasarani. Na nikapata ni kweli mtoto Jaden alikuwa ameaga. Lakini mama yake singeweza kuongea naye kwa sababu alikuwa amefaint. Hivi alikuwa kuwa na nguvu, alikuwa amefaint. Na sasa kutoka hapo nikaongea na daktari, nikauliza, nikataka kujua kulinda namna gani. Lakini hapo ndipo nilielezwa vizuri, nikaambiwa kwamba venye mtoto alikuwa ameachwa na baba yake nyumbani, alikuwa amekula chakula, na sasa akasema kwamba yeye alikuwa ameenda, mimi nilisikia kwamba alisema alikuwa anaenda hanja ama kwenda kuita glace, na mtoto akaanguka kwa kiti. Kwa hivyo ile kuanguka kwa kiti ndio ikafanya yule mtoto aweze akawezwa sasa, akapelekwa hospitali. Kwa hivyo after kutafuta kuangalia mambo yote, ikafika mahali, maana sasa imefika mahali lazima tungepata suruhu. Hivyo ndivyo niliambia kijana, kwa sababu sasa masaa imeenda sana na mtoto ameaga, ni vizuri tujue tutaendelea kutoka hapo, itakuwa namna gani. Nikaambia kijana, kauliza kijana kama amejuliza watu wao. Kaniambia kwamba sijajuliza yoyote. Kamuuliza kwa nini, kaniambia hawasikizanangi na watu wao. Kamuuliza hata mamako hujamwambia? Kaniambia mamake hawasikizanangi. Namba yake iko wapi nimpigie? Kaniambia hata namba yake hana. Kamuuliza sasa, manake wakati umeenda sana, ni vizuri tukitoka hapa tujue mtoto atawekwa wapi karibu kwa mochari, ili tujue bali itakuwa pande gani ama tuenda kumshika pande gani. Kamuuliza kama kwao iko sawa, akasema kwao hayuko tayari mtoto kupelekwa kwao, kwa hivyo tunaweza panga pande ya kwetu. Na kutoka hapo mtu mwelevu, kuna mambo mengine tu unaangalia na unasoma. Kwa hivyo nikachukua hatua, nikasema nihamishe mtoto kutoka St. Francis Kasarani, maana ni expensive, nimpeleke KU Kenyatta Referral, hiyo mochari ya KU. Nikampeleka pale, nikaacha pastor wangu akiongea na Grace. Kwa hivyo Grace alijisikia after masaa kama 4-5 hivi, 5 ndio alikuwa anajisikia, akaongeleshwa vizuri. Ni mambo ikatoka hapo. Mimi nikachukua mtoto nikapeleka mochari KU. Lakini kijana tulibatana na yeye. Kutoka hapo tukaachana, tukaenda nyumbani.
lakini wao walikuwa, nikifika huko already walikuwa wameenda na kesi ikakuwa reported kwa police station hapo Kasarani police station. Kwa hivyo nilipata kama already wasaadikisha statement na neighbors wenye walikuwa pale na wenye walikuwa wameona hiyo maneno. Kwa hivyo kutoka hapo kuamkia hapo ndivyo mimi tukaanza kupanga mambo ya habari, manake lazima mambo ingeendelea. Na nikasema ni kwamba wacha tumlete nyumbani kwa wazazi wakina Grace kaweza kushikwa hapa. Siku ya kwanza ya pili bado kijana amenyamaza, ana hawaingilii na hata hakuna mtu wa kwao wamejitokeza. Mimi nisikia ndani yangu nikasikia kwamba niko na watoto na ni ngumu mtoto kuanguka na akufe hivyo tu kama kuku. Ndiposa nikasema nitajitolea, nitatafuta fedha, na nikasema atafanywa postmortem ili tujue kiini ama sababu ya mtoto kukufa. Na after kufanya postmortem, manake wakati nisema nitafanya postmortem, yule kijana alianza kujisuku ndani yake. Na kumbuka alipigia Grace simu kumwambia kwamba wako pamoja kwa yote, na bado pia mimi nikapata kujulisha kwamba kutoka hapo watachukulia mambo ya mwili. Kwa hivyo bali itapangwa kwao. Ni mambo yote itafanywa, na amekubali kuchukua Grace na watoto wake wote, na hiyo bali tukuje sisi tuingilie ikiwa pande yao. Na hiyo kitu ikanifanya nijue hii kitu labda ni ya kublock ama kupinga the postmortem. Mimi nikasema nikajitolea. Wazazi hawakuwa na uwezo, hata wale watu walikuwa nakuja matanga, lakini mimi nikasema wacha postmortem ifanywe, na ikafanywa. Wakati nilisema mambo ya postmortem, hapo ndipo uncle yake alijitokeza pia. Ako na uncle, I think anasema yeye ni mjomba wake, babake na huyu uncle wake ni ya brothers. Tukakuwa naye police station wakiandika statement ya mwisho. Na mimi sasa hapo nikati nisema tutafanya postmortem, nikapanga siku na siku ikapangwa, na ikasemekana kwamba lazima uncle yake akue. Lakini mimi nikajulisha police kwamba huyo kijana ningependa postmortem ikifanywa akue ameshikwa na akue ndani. Na hivi ndivyo alifanya, akashikwa na postmortem tukafanya. I think it was on Friday, siwezi nakumbuka siku, the date, na uncle yake alikuwa. Tukaenda KU na operation ikaanza kufanywa, the postmortem. Na manake unajua ukiingia pale kile chumba kuna ile mambo inafanyika pale ndani. Na wakaanza process ya kumfanya the postmortem. Akapatikana the forehead alikuwa amegongwa. Kwa hivyo ilikuwa imeingia in such a way bado the brain yake ilikuwa affected. The forehead. Then ikapatikana kwamba hii kichwa, hii side bado kwa side alikuwa amegongwa sana pia, na hii side nyingine pia left alikuwa amegongwa, na bado kisogo hapa nyuma pia alikuwa na maumivu sana. Kwa hivyo kichwa chote ilikuwa imegongwa mara 4. Na tunazungumzia kuhusu mtoto. Na tunaongea kuhusu mtoto wa mwaka mmoja I think na miezi 5. Mwenye alikuwa anafanya operesheni, daktari akasema kwamba hata kama tujaendelea sana, kiini cha kifo ya huyo mtoto si kuanguka. Sababu kama ni kuanguka angeanguka na pande moja penye alikuwa anafaa kugongwa. Lakini kwa kichwa kuna majeraha 4 pande zote 4. Then akaendelea kufanya the postmortem. Ndani ya mwili inaonekana mtoto alikuwa amekula, afya yake ilikuwa jema, kwa hivyo hakuwa na ugonjwa yote yule. Kuteremka na mkono, wakati alikata mkono ikapatikana iko na blood clot, kwamba huyo mtoto alikuwa mkono kama ilikuwa imevunjwa na ingine pia. Then akaenda kufanya operation, ndivyo daktari kuja kugundua kwamba pia alikuwa amegongwa spinal cord. Wakati aliwekwa kisu, sema kama wakati anafanya operation, the blood clot ilikuwa imeanza pande ya nyuma na kuja mpaka pande ya mbele. That means hii pande yote ilikuwa imevunjwa. Na sasa hiyo tukajua kwamba huyo mtoto si kwa kiti alianguka. Kuna mambo ilifanyika. Sasa ripoti ikaandikwa, na kwa hivyo tulikuwa sure ya kwamba yule kijana
alikuwa the first suspect ya kwamba juu yeye alikuwa ameachwa na mtoto. Then yale mambo alileta kusema kwamba huyu mtoto anaweza pelekwa kwao, bado ikaleta utatanishi kidogo. Kwa hivyo wakati ilijulikana hivyo, kijana alibaki pale police station, na lakini alikuwa naomba simu na anaongea na Grace kumwambia pole. Kwa hivyo pia alijua ile mambo iliendelea. Then he got another courage ya kwamba yeye ako sawa, ile yote itafanyika, ako sawa. Then kutoka hapo tukakuja mtoto kashikwa pale nyumbani Makuyu, hapa tuko na sasa kesi ikaendelea. Kwa hivyo mliweza kufanya kesi? Kesi iliendelea, manake wakati ilipelekwa pale Kasarani, Kasarani police station ilichukua hiyo jukumu yote na wakapeleka Milimani Court. So tumekuwa Milimani Court. Tukaenda, the witness wakaenda pale, wakatoa statements, ikaendelea hivyo siku ya kwanza ya pili. Lakini yule mtu alikuwa anasimamia yule kijana, yule wakili alikuwa anasimamia yule kijana, alikuwa ametolewa na serikali. Ilifika mahali akasema hataweza kuendelea na hiyo case. Na kwake imekuwa ngumu na inaonekana kwamba maybe kijana yeye ndiye amefanya hiyo maneno. Sasa akaondokea na kukaletwa mwingine. Huyu wa pili wakati alikuja pia akasikiza case, alituita kama familia, Grace na mimi, na akauliza kama tunaweza kubali yule kijana atolewe na board. Lakini kwa police station walikuwa wamesema hafai pia kutolewa na board kwa sababu maisha ya Grace. Maana alikuwa amesema kwamba kuna wakati alikuwa anajaribu kuna ile mambo amepitia na yeye, alikuwa anasikia kwamba she is not secured. Mambo yeye pia anaweza muendea. Kwa hivyo tulikuwa tumepinga mambo ya board. Kwa hivyo huyo mwingine akakuja kaniongelesha, kuongea na yeye, maana Grace hakuwa anaweza kuongea. Kwa hivyo mimi nimekuwa nikiongea on behalf ya Grace. Nikasema hiyo kwa sasa hapana, lakini tunataka haki ya mtoto ipatikane na haki ya mama. Kwa hivyo wakati yeye alisikia kwamba hakuna venye hiyo kijana zapata board, pia aliondokea. Manake pia wakili walijaribu kuenda kwa kina kijana, lakini wazazi wa kijana walikataa. Walisema kama kijana amefanya ile mambo amefanya, wacha apitie yenye anapitia. Abebe msalaba yake. Kwa hivyo kijana na anko yake, I think hiyo ilikuwa wakati wa mwisho kuongea na anko yake. Manake anko yake walimwachilia. Na hiyo wakati mahakamani iliona pande ya kijana kuna mtu anakuja na wote hawacomply na venye probably court ilikuwa inataka, na pia yule wakili alikuwa nafaa kusimama ndio kijana amekosa kujitokeza, maana tulienda kama mara 3 na hakuna mtu na pia kotini maana ya kijana. Kwa hivyo ilifika mahali tukasimamishwa until further notice. Yenye sasa inaelekea karibu miaka 2, mwaka 1.5 tunaelekea miaka 2. Sasa niseme ukweli, kutoka hapo nikajaribu kufuatilia na Kasarani police station. Pia walifika mahali mwenye alikuwa anawapatia ujumbe kutoka Milimani Court pia akaacha kuwapatia. Kwa hivyo hiyo mambo ilienda ikakufa yenyewe. Sababu pia unajua mimi napata information kutoka kwa police station. Mwenye yule ofisa alikuwa na hiyo case. Na akafika mahali kwamba yeye pia hakuna mtu anapatia update. Manake hakuna, wale wengine watu waliondokea pale ya kijana. Lakini fununu tu nilikuwa nasikia kwamba wakati tulienda mara kadhaa ni kama mahakama ilisema afungwe. Kwa hiyo pia ni kitu pia mimi ndani yangu sijui vizuri, kwa sababu mimi najua ako ndani hata wa leo. Lakini case venye ilisimama kuna maswali. Hatujui kama ako ndani ama ako wapi. Lakini sasa lazima maisha ingeendelea. Maisha ingeendelea. Sasa nikachukua Grace, sasa nikaanza kukaa na Grace, kumwonyesha kwamba bado kuna kesho. Na kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kupika ugali. Hivi tumekuwa tukiongea na yeye, amepitia depression, mambo mingi. Kama familia tumejitoa kumpatia mawaidha
na bado kugojea na kwamba maybe siku moja haki itapatikana. Tumefika mahali tukasema sasa manake lazima maisha iendelee. Na mtoto alikuja akapumzishwa. Tukasema kwamba hii tumefika, tumeachia Mungu. Sababu sasa unajua sasa huwezi kwenda mambo zingine, tunaachia Mungu ili uweze kumove on. So ile kitu tumekuwa nayo kubwa ni kusikilia Grace, kumwonyesha kuna kesho. Na mimi nimekuwa na yeye. Kwa hivyo mambo yote namwambia, watoto wake aliachwa na watoto wadogo, bado namwangalilia. Na kwa sasa tunaweza sema anaendelea pia akisimama na kupata nguvu. All right. Thank you so much, Peter. Yes. I think ile wanasema brother and sister keeper, you are one of them. Continue kumshikilia and you will see God's blessing upon your life as well. Amen. And thank you so much for your time and for sharing the story with us. That's the story of Grace Wanjiru. I hope you've learned a lesson or two. As she says, take time and study your prospective partner. She was in a very short marriage, but so many things happened in between. I pray you've learned. My name is Kingori Wangeshi. This has been my story right here on Tuko. Thank you so much for your support. Please, if you've not subscribed, do so. We thank you.